gonna do, Tanga? To all the weed smokers out there. Kinanuka. Kinanuka. Mi gonna do, Tanga. This side, don't mi gonna. That's right, that's right. Huh. Mnanijua, mnanisikia. Nibina wiano once again. Another 4 minutes of funk. Na DJ fucking Zero. Kama kawa, nema choma na choki la kitu ni juacho. Nibo kitambo na nayo na tuwa yo mambo. Tanga sema, COSK. Nema choma na ganja, choki la kitu ni juacho. Nibo kitambo na nayo na tuwa yo mambo. Sema kwa nguvu, wamo ta. Onana woka ma champion, toka ma champion. Watongo walisi mnafamu kwa mini don. Mwenye mbinu za medani na miaka mingi jeshini. I'm the one man army. Mini ya masi mshangani, sema tu sijastukiwa. God unautembea, jingo na shindo kwelewa. Usiseme na juu, hata uswazi na fagiliwa. So kinita brother man. Sio gangster, sio wangster, ni hustler. Kwenye biashara masawe kama professor. Andirusha na mkonjangu wone unavyo kwa ki. Utachekwa na bongo zima kama ntalio na kibisa. Watu na kima zao wamemegiwa vicheche wao. Tembuse kigori mwenzao, tusigomba ni vicheche. Huo ni urithi wa kwetu, vete na wezekana. Nyama choma mikono juu Tanga. Nipo kitambo na nayona tuwa yomao. Sema siwa ki. Nyama choma na ganja, so kila kitu ni juacho. Nipo kitambo na nayona tuwa yomao. Zero. What? Easy pimbi, bi yundani ya building. Imbia masela, bi ya na wembia mabinti. Binamu mfano jiga kwenye mashab na lipa. Nataka sio nitaka na kikisho na megeka. Demu akisema na nchukia na manisha na nzimia. Kichacha kinikimbia. Motherfucker. Hold up. Ebane. Wote mnuundani mnaamini Mungu sio? Muda wa kuwasalisha umefika. Igonge ili, sitaki hata muimbe versi, sitaki mfanya nini, nataka muimbe ikora, au sio? Nataka kusikia kama watu wanaamini Mungu kweli Tanga, au sio? Mikono juu Tanga, mikono juu. Mikono juu, mikono juu. Oh. Oh, mikono juu Tanga, sijasema mshusha mikono. Let's go, let's do this. Amen. Zende on and on kama Erika Badu. Nafamu sababu, washiba kwa Mungu. Natembea kifwa mbele yote sababu ya wewe. Watu wanojipindua mwisho na sanda. Binamu yangu masumbuko na msikio tankyo jela. Jesi na kinu kisha na bado judi na sala. Na embo chima za Suleiman. So mikubu ya bure hata kauli zangu ndogo zonyeshe. Maduyo funge mikono ni mewazidi wapeshara. Wabekilizo sara choze kazi na mshahara. Kidunda sana na keribia kupasuka. Yangu jeshe sisha leo hata juku wanaikuta. Bora kucheko kuliko kucheko sana. Wano unipinga wabize. Mungu na kuomba sana. Wape umri mrefu wa kwangu na babu yangu. Hili roza uzumie. Tanga! Mungu nyonge! Nini? Siwaski! Tena! Mungu nyonge! One more time!